Karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya graphics design. Siku ya leo tutajifunza ni namna gani ambavyo unaweza kuextend au kuongeza urefu au kupunguza urefu wa audio ambayo unaitumia kama background music ndani ya Adobe. Una wakati nilikuwa nakutana na changamoto, nahitaji kuedit au kuweka background music, lakini nashindwa kuistretch au kuipanga vizuri audio yangu kwa sababu ni fupi. Kwa mfano, katika video yangu hii ina dakika 5 na sekunde kadhaa, lakini audio au background music hii ina dakika 1. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa nachukua na drag hivi na unganisha na stretch, natafuta sehemu ambayo naweza kuunganisha, labda natafuta transition na kuja napachika na nini, lakini ni kazi ambayo probably kuna nichukua muda mrefu zaidi, lakini pia siwezi kuwa precise, siwezi kuwa smart kwenye kuadd hizo audio. Wakati mwingine zinaweza kusikika au kuonyesha kabisa hapa umeunganisha. Sasa siku ya leo tutajifunza ni njia gani ambayo ni rahisi zaidi na ni professional ambayo unaweza kutumia kwa kuextend audio yako au background music yako bila kuonyesha kwamba imekatwa au imeongezwa, kwa kutumia Adobe Premiere Pro pamoja na Adobe Audition. Hatua ya kwanza ni kufahamu video yako ina urefu wa dakika ngapi au ina urefu gani. Hii hapa video yangu ina dakika 5 na sekunde 27 na milisekondi 21. Then niangalie urefu wa audio yangu, ni hii hapa, naona ni fupi. Kwa hiyo nitakachofanya nita right click, kisha nitakuja kwenye edit clip in Adobe Audition. Kwa hiyo nitakachofanya nitafungua clip hii, audio hii kwenye Adobe Audition ili iweze kuistretch au kuongeza urefu iweze kuendana na video yangu, ili kuleta sound nzuri au background music nzuri katika video yangu. Kwa hiyo nitaiacha itafungua kama hivyo. Adobe Premiere Pro ita struggle na moja kwa moja itaenda kufunguka, au hiyo clip itaenda kufunguka kwenye Adobe audio yangu kufunguka kama hivi kwenye Adobe Audition. Track yangu itaonekana kama hivi. Then nitakuja kwenye sehemu ya mat track, nita click, itanambia ni rename title gani, nitaweka labda background music, kisha nitasema okay. Nitasema okay, halafu baada hapo itakuja download kama hii hapa. Nitakuja kwenye audio yangu au muziki wangu ambao nataka kutumia background music, kisha nita drag, nitaweka kwenye hii sehemu ya kwanza. Nita drag hii hapa, nitaweka kwenye sehemu ya kwanza. Nita drag audio yangu. Kwa baada ya kudrag nitaenda kwenye properties. Nitaenda kwenye properties hii hapa, afu nitaenda sehemu iliyoandikwa remix. So kinachofanyika hapa na remix Adobe Audition ita remix sauti ili kuweza kustretch na kuongeza audio yangu. Kwa hiyo nitakuja kwenye enable remix, nita click hapa. Ita take time, Audition ita remix. Ikishamaliza basi nitaweza kuona ni mabadiliko gani yametokea ndani ya audio yangu ambayo nahitaji kuiongeza urefu. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuanalyze, Audition itaniruhusu mimi niweze kuedit au kuweka muda gani ambao nataka clip yangu iwe. Naweza kuongeza urefu kadri ninavyotaka, lakini pia naweza kuistretch na kuipunguza iwe fupi kadri mimi ninavyotaka bila kuweza kusikika vibaya. Kwa hiyo nitakuja kwenye remix, nitakuja sehemu iliyoandikwa target duration. Mimi audio yangu au video yangu ile ina dakika 5 na sekunde 30. Kwa hiyo nitakachofanya nita edit hapa, nitaandika 5 minutes alafu sekunde labda 30. Kwa nikisha click hivyo basi Audition itafanya kuongeza urefu wa audio yangu. Kwa hiyo nikija huku nitaona imeweza kuongezeka kama hivi mpaka imefika dakika 5. Lakini kila ukienda hatua kadhaa au frame kadhaa unaona kuna kitu kama hii. Hii ndio sehemu ambapo stretch imefanyika, ndio sehemu ambapo Adobe Audition imefanya remix. Kwa hiyo nikiklik hapa nikaplay, nitaona kutokea. Nikiplay hapa pia kwa hiyo hakuna mabadiliko, hamna sehemu inayoonyesha kwamba kuna stretch au kuna mabadiliko ya sauti ambayo yanaweza kuathiri audio yangu ikasikika vibaya. Kwa hiyo hii ni njia rahisi zaidi ambayo unaweza kutumia kuongeza
urefu wa audio yako ndani ya Adobe Audition. So nikishamaliza hapo, nahitaji kuiexport. Nitai-export moja kwa moja kwenda kwenye Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya file, nitasema export, alafu nitasema export to Adobe Premiere Pro, nita click, then taacha hivi background music audio track, then nitasema export, alafu nitasema okay au yes. Kwa hiyo ikishamaliza kuexport, mimi narudi moja kwa moja kwenye Adobe Premiere Pro, itatumwa kule. Baada ya hapo itaniambia importing. Kwa hiyo imeshakuja new track audio. Kwa hiyo mimi naweza kusema okay. Kwa hiyo moja kwa moja imeshakuja kwenye timeline yangu. Kwa hiyo hii naweza kuifuta, afu nikaisogeza hapa, nikiplay. Kwa hiyo inakuwa ndefu na inasikika mpaka mwisho. Bila shaka umeweza kufurahia na kujifunza kitu kutoka kwenye video ya siku ya leo. Nifuatilie katika mitandao ya kijamii kwa mafunzo zaidi, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Joe Media Group. Langu jina naitwa Joel Kadaga. Karibu.